I was at a Kesha. Just one phone call. Pole kwa kusumbua. Bwana Kombo yuko? Daniel Kombo. He lives here, right? It is. Hata 5 minutes inaweza kwa. No, hata kama ni 10 minutes. Tumia tu simu. Morning, Mr. Wino. Sitaki kusikia juu ya good morning. Scar! Scar! What if we finish the movie?